Ana mau nonton. Aku mesti kau itu ribut. Kau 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 di komisi na. Kau nyoring ra. Asal mai punya si tangguh kuan ini nogi ini magi tin memuji kalah. Kau mesti amu alin wani. Kau kata je biasa. Aku boleh sih. Cuma aku pengen tadi. Mi bayi nge biraji bayi. Aja. Muka saya kalah jita bangget. Aja. Bangget kau semua kau ganis. Suka bisi kau juga. Komitnya apa harga di situ, no? Ini kau tuh nanti saya kau lagi sih. Iya, asik. Asal kau nyi cuma tinjau single mata. Jom, biju. Kamu, iwan gorong tak kali ya, Gabi? Mau iwan gorong tak sebab itu berbiaya lah. Kau ngalah lah, kan? Kau ruli, kau jadi tengok nana kau nama dah. Kau nanti makan sama bangki. Kau nasi ni macam apa? Tiada terbang, kau nak bangki? Kau punya. Tu memuji pun siapa nak? Wah, ini dia jatuh nak gilikan apa? Tamsika. Kalau kita jatuh botin. Aja jepke jatuh ni. Tapi yang dia rasa aku boleh sih ni. Aku ribu. Tapi aku yang asin ni kiyok serikal ni aku. Aku yang rasa ni serikal ni serikal. Wah mega, wah berapa jitu? Tergelar. Aku panggil ni, ni union aku jom gua misi lo. Iya, ni Roni. We ni tu dia lagi ni. Aja kena lagi. Kau aja misi kan. Ini dalam lagi bosik ni. Jus, over ni aja tu. Over. Over kita. Eh, ustaz yang lagu. Akanishinga shingo, akataka kuninyonga. Nikatupa ili lile panga, nikaweka kando, tukamenyana, nikajiokoa kutoa mikononi mwake siati yangu yenye alikuwa anataka kuninyongea. Vile aliniwacha hivi, akashika ile panga lake langu, Elias akampa, akanikata kichwani. Vile alinikata, nikaanguka chini, akanikanyaka uso pamoja na kifua. Watu wakaingia saa hizo, wakaniokoa. Vile alinikata, kijana anaitwa Elliot akakuja, akaniokoa, akanipeleka hadi kwa ndugu yangu. Tukapelekwa hospitali. Vile tulirudi, akaleta kabisi ya panga yenye ilikuwa imekatika. Akasema ndio hii panga nimeokota katika vile mlipambana, nikapata hapo hii panga yenye ilikuwa imekatika.
Saizi, sijui nitafanya namna gani na nilikuwa na sherehe ya wasichana yangu. Na nasikia mwili yangu sio yangu. Nasikia kisungusungu, sijui nitafanya namna gani. Hali ya mwili yangu ni mbaya. Na sijui na mimi nitegemea nyumbani. Sijui nitafanya namna gani. Paka nifanyie watoto yangu sherehe yao. Naomba kwa serikali huo mnisaidie mshike Stanjif huyo mwenye alinifanyia kitendo hicho. Nikakuja nikahakisha pikipiki nikampeleka hospitali, private hospital, wakamtibu. Daktari akakataa, akasema siwezi kutibu huyu jamaa juu sijui panga ilifikia mahali wapi mpaka panga ikafunjika. Nikamrudisha usiku huo mpaka nyumbani. Saa 3:30 tunafika nyumbani. Tukakuja lala, nikaleta yeye mpaka nyumbani, akakuja lala, mimi nikarudi kwangu. Kurudi kwangu saa 9:49 nikasikia mlango inakongwa. Kutoka nje nikapata ni Stanjif. Hana viato, anatembea na mguu bure. Akaniambia, na niko nikitafuta slippers yangu, nikaambia aenda asubuhi utafute. Akakuja kuniambia tunakuja mzamaa. Nikaambia sasa mnakuja kwangu mzamaa ama mwenye walikata? Akaniambia sasa nitaendea nani? Nikaambia enda tu kwa mwenye altair na mwenye anaitwa Henry Kibieko. Aambia akuendee mzamaa. Kidogo akaniambia mimi nataka niwaje nyinyi hii nji. Waje nikufe, mimi nimejua nimekosa. Nikaambia maneno wanaongea, usikufe. Sasa ndugu yangu ako kale mbaya, tuko na sherehe ya wasichana wanapeana mwezi wa 12 wasichana wili. Sasa hata pesa yote yenye tulikuwa na tarajia kufanyia hiyo deni sherehe ya watoto tumetumia kwa kutibu hii jamaa. Sasa hata tumelemewa, sijui serikali mtuangalie vile tunaweza kutusaidia. Amekata mume wangu, ametoa pete ya ndoa. Sasa nitafanya nini? Siwezi chukua masiko kwa hii nyumba. Sasa nitawezaje watoto watano? Na yeye ndio alikuwa tegemeo. Mimi nasikia chungu kwa Stanjif na huwa mtoto yangu. Hata kusungumusa mia bana wesa. Assistant chief aliandikwa na serikali kulinda watu. Sio kufieka fieka watu alafu ataongoza nani? County commissioner, please. Tana. Na kama usikii, tuende mpaka kwa Kiture Kindiki. Atoe hii mtu. Maaskari hii wamelala Chepterwa hapa na pombe wanaleo. Hata saa hii wengine wanakonga kichwa chini. Kwa nini? Wanachukua hongo, wanachukua kila kitu. Hawana acha na sisi. Ndio hii sasa, Jeramba ametumaliza. Tutakuponea wapi jameni? Tutaponea wapi? Anatembea usiku, hata sisi wa mama hatuna amani. Tunafunga manyumba zetu saa 12, tunatembea na besheni kwa nyumba. Ukisikia acha ndogo unamalizia kwa nyumba, juu ukitoka nje atakumaliza. So serikali utusaidie, tumeumia sana kwa sababu Stanjif wetu wameanza kulewa na wanafukuza wasio kwa manyumba zao, alafu wanataka kulala kwa manyumba zetu. Muda hizi kutukata na tunakaa. You see, we have to defend ourselves. Kwa sababu kama serikali haiwezi kutu defend. If the government cannot defend ourselves, then we are going to defend ourselves.